Karibu kwenye channel za hadithi za kusisimua, mwandaaji na msimuliaji wako Johannes John. Na hadithi ya leo ni juu ya kisa cha kuku na wewe. Hapo zamani za kale sana, kuku na mwewe walikuwa marafiki wa kufa na kupona. Urafiki wao ulidumu kwa muda mrefu, takribani miaka 20 iliyopita. Walikuwa wakishirikiana kwa kila kitu, wakiishi pamoja kwenye nyumba moja ya nyasi msonge. Walikuwa wamejenga pori moja kwenye maporomoko mamoja huko Hong Kong. Waliishi kwa furaha sana. Mwewe alikuwa akitoka, anamwachia watoto wake kuku, anawalea, anawatunza, anawaangalia wasipate matatizo. Lakini pia kuku alikuwa akitoka, akienda kutafuta chakula, anamwachia watoto wake. Kuku aliishi kwa amani, kwa upendo, kwa ushirikiano na kwa kujuana sana. Stori mbalimbali zilipigwa. Walioa wote, wakapata waume, wakapata wake, ukoo mzima ukazidi kuenea maeneo yale ambayo yalikuwa ni ya kuku na mwewe. Kitu kilichokuja kusababisha urafiki ule ukonge nyoyo za wanyama wote waliokuwa wakiwazunguka, wawe ni tembo, nyati, sungura na ndege mbalimbali. Pia walivutiwa na urafiki wa kuku na mwewe, kwani kila sehemu walikokuwa wakienda walikuwa wanaenda pamoja, tena wameshikana mkono, wanapiga stori, wakiruka, wakishangilia na kufurahi. Sasa siku moja, mwewe alitoka kwenda kuwinda kutafuta chakula kwa ajili yake, watoto wake na watoto wa kuku pamoja na kuku. Alienda njia mbali sana, kwani kipindi hicho chakula kilikuwa kipatikani maeneo ya pale nyumbani. Alisafiri mwendo wa siku mbili kwenda kuemea chakula. Alipanda ndege, akashuka, akapanda meli, akashuka, akapanda gari, akashuka, akapanda baiskeli, hadi alipofika. Ilikuwa siku ya tano ndo akafika sehemu ya kwenda kuemea chakula. Akatafuta chakula, akafanya kazi kule. Baada ya kufanya kazi kwa muda, wakaweza kumfungashia mzigo wa kutosha wa kuweza kurudi nao nyumbani, ili aweze kuwapatia chakula watoto wake na kuku na marafiki zake, ili wasije wakaangamia. Akiwa njiani, aliweza kukutana na mambo mengi sana. Aliangalia wanyama wengine ambao walikuwa ni watofauti kabisa. Aliangalia wadudu tofauti kabisa, aliangalia ndege tofauti kabisa na wakule walikokuwa nyumbani kwao. Alisafiri kwa raha na kwa furaha sana, akiwa anatamani kwenda kuwaona watoto wake na rafiki yake kuku pamoja na watoto wa kuku. Safari ilinoga. Siku ya tano yake akafika nyumbani kwao. Cha kushangaza, baada ya fika nyumbani, akashangaa tu, anagonga mlango, mlango umefungwa. Mlango ukiwa umefungwa, akazunguka huku na kule, anauliza majirani, kuku yuko wapi, watoto wake wako wapi. Hakuweza kupata kuku wala watoto wake. Alisumbuka siku mbili, anazunguka kila pori, kila sehemu na kila mahali, anashangaa, anatafuta kuku hawaoni, anamtafuta watoto wake hawaoni. Kumbe kilichokuja kutokea ilikuwa yapata siku ya tatu tu baada ya kuachwa na mwewe. Kuku akawa na njaa sana, na watoto wake akaona wanakaribia kufa na njaa. Akauliza maswala, akajiuliza maswala, akakata, akatafakari, akaona sasa nafanyaje. Sasa akapanga, akawachukua wale watoto wa mwewe, akawachinja chinja, wakawa wanawala, wakawala, wakawala, mwisho wakaisha, kwani walikuwa ni kuku watano. Mwewe watano, wote wakaisha. Sasa baada ya kuona amewala watoto wa rafiki yake, akasema nikibaki hapa kwa vyovyote vile akirudi tu ataniua. Akataniuliza watoto wake wako wapi, alafu nitakuwa sina namna ya kujibu. Kuku akatafakari, akasema basi ngoja niende polini huko mbali kwenye mabonde, nijifiche huko, labda sija akaniona, kwa sababu akifika tu akikuta watoto wake hawapo na mimi na wa kwangu, ataweza kutuua au kutufanyia kitu kibaya.
akasafiri mwendo wa siku mbili kuku kuelekea huko mapangoni. Akakaa kule, akaanza kuwinda huko na kuzidi kualisha watoto wake. Mwewe alivyofika akawakosa, akazunguka zunguka zunguka zunguka. Sasa ghafla alikutana na sungura, akamuuliza, "Hivi rafiki yangu sungura, jamani, ni muda mrefu sana tumeonana. Hivi ulishawahi kunionea watoto wangu? Maana nilitoka kwenda kutafuta chakula nikamwachia rafiki yangu kuku, lakini baada ya kufika nashika hamna chochote kabisa. Sijawakuta, nimekuta mlango umefungwa, lakini nakuta hamna chochote kiko pale. Sasa sielewi nifanyeje, jamani, sielewi." Akalia mbele ya sungura. Sasa sungura siku moja akiwa anapita polini aliwahi kumwona kuku kwa mbali, alafu anafaranga. Akamwambia, "Lakini kuna siku niliwahi kumwona mazingira haya polini. Kuku ana watoto wake, kwa hiyo ukiangalia vizuri utaweza kumpata." Kwa hiyo mwewe aliweza kuzunguka ndani ya siku kumi, usiku na mchana alali azinzi wala tulii, anawatafuta watoto wake, hawakuonekana. Sasa akiwa amekata tamaa kabisa ya kuzidi kuwatafuta watoto wake, ilikuwa ni siku ya 11, ghafla akiwa anapita kwenye pango fulani usiku, usiku ilikuwa yapata saa 2 usiku, akasikia kama kuku anawika. Kuja kuchungulia, kumbe ni wale watoto wa kuku wameshakuwa wakubwa, wameshaanza kuwika. Akachunguza vizuri. Baada ya kuchunguza kwa umbali, kupita pita pale, ghafla akakutana na yule kuku ambaye alikuwa amemwacha ni rafiki yake. Baada ya kukutana naye, yule kuku aliduaa, akapigwa na butwa, akashangaa, akaanza kukimbia kimbia. Sasa hapo moja kwa moja mwewe akajenga picha, akasemaje, "Kumbe kuku, inawezekana kuna kitu kibaya alinifanyia." Sasa mwewe kwa hasira kali ya kutafuta watoto wake na kuku ameshamkimbia, akachukua wale watoto wa yule kuku alikuwa amebakiza wawili, akawapiga makucha wote, akawaua hapo hapo, akawabeba, akapangana, akaondoka. Kuku akabaki ameshika kichwa, anashangaa, anajilaumu kwa nini alifanya kitendo hicho. Na huku mwewe tangu siku hiyo akajenga uadui na kuku. Sehemu kokote anakomkuta kuku lazima amdonoe na ambebe, kwa sababu anataka tu siku zote alipize kisasi cha kumpotezea watoto wake na kuvunja urafiki ambao ulikuwa ni mkubwa, ambao alikuwa nao na yeye na kuku. Je, kwenye hadithi hii umejifunza nini? Kumbuka mwewe na kuku walikuwa ni marafiki sana. Alafu mwewe alimwamini sana kuku, lakini kuku kwa sababu ya tamaa na njaa akaamua waue watoto wa mwewe. Kwa tangu siku hiyo mwewe akawa na hasira, akaja akawa anawabeba kuku kila sehemu kokote anakowapata, ili alipize kisa cha kuvunja urafiki wao na kumharibia watoto wake. Kumbuka kwenye maisha, usipokuwa mwaminifu kwa rafiki yako, utampoteza kila rafiki ambaye utakuwa naye, hadi utakuja uanze kujilaumu. Mwishowe utakuta maisha yanakuwa magumu, kumbe umevunja uaminifu. Kwa kwenye maisha lazima tujifunze muda mwingine kwa uvumilivu, kwa sababu siku zote mvumilivu hula mbivu, alafu mvumilivu unaweza utengeneze kile kitu ambacho kitaweza kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Je, wewe, ningependa ukomenti hapo chini uniambie, je, kwenye hadithi hii wewe umejifunza nini? Kumbuka ni kupitia kujifunza una uwezo wa kuboresha maisha yako na kufika mbali zaidi na kufanikiwa zaidi kwenye maisha yako. Asante sana. Mwandaaji na msimulaji wako ni Johannes John, he's the master key.